Kako mikunda ihana imarize kamu jitu ula tilile amana lora fai sio na mimi sulile lokali zumana kunra iru ata video ning zami fanyizo sisi kana watu mimi na wewe ne kisho tu hamasa na zere mju tam rehe bon kala fire sana mimi sarile alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh hada suk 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 mai suk sisi yo hada ko kudana meno tapo da tapo tapo na suk sisi ba sisi wa ne hamza so mi yo hada ويحل عدو سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته wapenzi wa TV Barawa wapendo kuangalia programu zetu na leo uko nasi katika studio ya TV Barawa Hamza Habib Amin Bisharo Hamza igema katika studio yetu iko katika Tia Amini fali tafadhali igema asante bikapo na waambie watu Hamza ni mtu gani inshallah Hamza ni manamini zazilamini korolamini ni manama fanani na kuni fanani Hamza chaambie ufanani wakati gani wawe ingiro kimba na kitu gani kutuliwa hamasa ya kutuliwa ipupa hata kuawa na kuondoka kuawa na kiimba Allahu musta'an atashana zize maka wal feni na moi kambeke michaba chimba na intromi kiimba lokalito lejimene me continue zaidi hasatan kana somali zamane wana mafanani wingi na ami adire mane lokalito lejimene onro iru pe kambere sawan nao kiwa kana lokal lejimene nalo liko kajisio Hamza tangu anzo kiimba yee ko debbo mepe yawe e kudirsho karkandimbo e takhadir ke chambe debbo gan ben rimo so sahali ya tamontu twayen ko fanani debbo ningi hupito nao yee ko debbo mepe kudirsho nawe karkawan zoki mba hata isa debbo ningi be mur ko fanani so tu mane tam garfone mo talwara ka imbatu be be newa mana chaba zelo wa hainende tumbena utambara turuka onroka na ko zaman zasi chimbo ibuning yami chono skona mundu kwa lefandrimbo skona mundu mbiga muzika chumera kabena badia ibu yami pisan iyo tu ila wakti iya siko mashallah mabwani wingi nayo anru mbiga muzika wingi nayo kaka youtube zimu muzika lamna kalamuna hariri ningi nao kenya anru upopeso mbiga muzika alhamdulillah but maash kakhsani we hurashin rimbo zamzere ala yarham habib amin bisharo kixani ya hurashi wazana ze amun rimbo zake ya kixani ya himbi rimbo izo ala yarham zamane hadire all this gold rimbo zamzere so rimbo mana ya khadra talo amun rimbo khadra khatire zowa rimbo so sahare isa mana isa new generation ya shiko isa na rimbo zamane so sawa kay so speed mana ro zo rimbo zamane isa kurdilowa isa mana yo technology base ana ikombere na zo muzika lamna kalmona wez ko arya ningi na kom zen ribo so basare kadisio hamza ni fanani mkulwe wa kuwan rohimba limbo masale limbo kamana e kalu kalmo itu we nawe ni karkan himba ni mulu kagani himbo tangadir ki tambira kan ra lok lam himbo lok la chimini kachingrayan zan jarbire swahire jarbire sujarbi somali illan rimbo zan ningi zan himbo ni chimini tuwe kula mulu kalnewa kalau hal demi yang macam ini, kerjakan rimbo ni ingat zaman rimbo, liko rimbo mempelah hubungan tu zah ini mana mana kila mana odoh ke? Sah. Ingat tu zaman rimbo ni ingat, laki liko rimbo lah hubungan tu kansa. Eh. Ziko rimbo mempelah kerjakan rimbo itu bukan hubungan tu zah ini rimbo ilo. Liko eh. Ada hadir ke cambila? Ah, hadir lebih timo isi. Eh, laziman. Maksud video ini kerja YouTube bah rimbo ilo lah. Kako mikun raihana imarize kamu jitu ula tilile amana lora faidanda walwitu kuwa hebera khazana
kuwahe bera khazana karabia siwo chintu mbele salamu peni tindilo tena ni mbele story ya kupetelewa amoni story ya watu wa then fanane sa, lazima sio tu kwa himbira watu tu na imara humpata story amepe kisa amepe humpata tena limba ile lawe nakupenda zaidi la ile ya limba ile chakambe zalila hasatan story ya zaka story zote limbo lo mpetemi so maana tu chiru shfanyiza chiru chiko wembe ni fanane mkuru sah kama fanane awaje himbo kila mwana odoke nayo sah humpenda mtu da isa uko mfanani wako wala zio chuno mecho uko mfanani wala nao pisura mbele kwa isa kama mfanani au we kumtager satanani ama humpenda nani mi khasa tan fanani wa mi mpendo zaidi al uruba ban na king bazi na alawi na tahbi zamir mfanani wa mi kutageri yao nasulu kuambirani awaje kupendo we ndimbozo kudusato madifoza wako nasulu kuambirani Allah Melo, thank you guys. Keep supporting Badmash. That's all, no? Hassan Tamane, talk to me. I'm going to come here. That's it. Isa, iko raja kwa wewe na kana mbele ambapo basi iko raja kwa wewe basi ndio mbona na kuomesha kapoa. Allah sorry sura na. Wallahi Abu Jiri Sadri kiona. We inshallah we akhtaraja mana yo fani YouTube. Tena hurmari. Na ho to kwangala we hiko mana 50 feet we. kula toa ambao kinazoa kana sisi chukua fursa na kusula kumkomeza nani duniani ujua humpendo na wengine weba salamu kusula kumkomeza nani khansatan al abwan shair al mashhur fakhi umar abu shego alawi bin abudera king bazi hard love nani mingi mpungukio menza wakari muridi awis sajan awis manager wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na barnaamij sirero waliko nasi katika hafisa yetu ya TV Barawa na Hamza Habib Amin Bisharo Hamza Zinkambi Ahsanta Mbega kwa hawe chilile katika studio yetu ya TV Barawa na barnaam shinde michi nilatero cameraman Ahmade na wingi wa saidiro katika team ya TV Barawa shukura chinka nambiro barnaam shikana zia tahasidirika mananani chakila tira khair amani wa afya wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh